pande ile. Uhuru ameanza. Mpatie Ruto. Mpatie Duale. Vile na mpira. Na mpira Duale. Mpatie Kindiki. Kindiki na mpira. Na mpira Kindiki. Amerudisha Uhuru. Amepiga shoot. Mpira imeenda nje. Mpira narudi tena. Inashika pande na Veta. Veta anapiga kule kwa Isaac Ruto. Isaac Ruto anaenda. Ameshenga William Ruto. Ameshenga mpaka William Ruto ameanguka chini. Inaonekana William Ruto ameanguka chini na ameumia. Ameteguka mguu. Lakini mpira naenda mbele. Shughulia pande ile. Isaac Ruto tena. Amekata mpira pande ile kwa Musalia Mudavadi. Mudavadi naenda mpira. Na mpira. Ameshenga Duale. Ameshenga Duale. Mpatia Kalonzo. Kalonzo na mpira. Na mpira Kalonzo. Amekata mpira ile pande ile.